Asante ni sana. The vicar of St. Stephen's Cathedral, Paul Karioki Mwangi, Wakristo wote ambaye mefika siku ya leo, hamjambo. Wana asifiwe. Wana ni mwema. Na kila wakati. Wow. Asanteni. Tumefika siku ya leo kujiunga na Wakristo wengine siku ya Jumapili tuabudu pamoja. Na nchi yetu ya Kenya inahitaji maombi wakati huu. Kwa sababu tumefika hapa siku ya leo na niko hapa na viongozi wengi ambao wamekuja na mimi hapa. Machuko hapa na Mama Martha Wangari Karua. Tuko hapa vile vile na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa Wajakoya. Mheshimiwa Mwangi Wairia. Mheshimiwa Wainaina. Mjumbe wa hapa. Mheshimiwa Aladwa. Tuko hapa na mjumbe wa wachache katika bunge, Mheshimiwa Opia Wandai. Vile vile katika Senate kutoka kule upande wa Kilifi, Mheshimiwa Stephen Mazayo. Tuko pande ile vile vile na senator kutoka kule Kitui, Senator Wambua. Na vile vile tuko na senator wa Nairobi, Msifuna. Vile vile tuko pande ile na mbunge wa kule Kibra, Mheshimiwa Oreru. Tuko hapa na viongozi wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Na senator wa Migori iko hapo. Tuko pale na mbunge ya wengi katika bunge ya Nairobi, Mheshimiwa Imwatok iko hapo Jatesi. Tuko hapa na kiranja wao bwana Ogeto iko hapa. Na Stazon vile vile iko hapo. Sasa tumefika kata Kamau iko hapa na sisi, Kamau wa Raila. Sisi tunaamini ya kwamba tukiomba tunaweza kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Sasa nchi yote wako iko na shida. Kila eneo la ulimwengu iko na changamoto.